kupeleka bibi yako National Park kwa sababu kuna wanyama. Last way apana bana. Hiyo taki sasa ya kuomba Senator Karen na kwapo. Hiyo ya bibi ya kulipa rent, hiyo ya kulipa bili ya hoteli. Yeye ni kupata mademu. Thank you so much. I also know Jala. My G. Let's go. Ah, unaniwaza. I'm sorry. Baka viatu. Hii ngambo tu, a jet lag bado mingi. Serikali ikizoesha soft life for 1 week. Nimerudi kwa reality. Nilikuwa nimezoea sausage 1, sausage 2, sausage 3. China mandazi imenikaribisha Nairobi. But I'm so happy to be here, the Bahati's Empire. So for, allow me to roast Bahati and I for the first time, because hakuna mahali naikubaya. Sindio? So how many years the industry, Bahati? 10. In the gospel it was? Gospel. Uko gospel bado. So our guest of honor, Deputy President, let me share with you some secrets about our good artist Bahati. He used to cry in 2012. He used to write letters. Ni barua ngapi nimeandika? Because msoto ilikuwa imempiga. Wacha shike pesa kidogo. Adiambo. Tunageuziwa watu. So now huyu kitu anajua kufanya kwa hii maisha ni kitu inaitwa clout. Wamefundisha clout. So clout. Okay, that ni ya mheshimiwa. Kiki. Kiki ni kuamka leo unasema umeachana na bibi yako. Alafu Friday una release muziki mbaya. Hiyo ndio kiki. Kiki ni kuamka leo unasema kitu ikitrend kesho una release. Kiki ni kusema Friday 10 PM Bahati featuring Satan. New gospel. Kiki ni kukataa kupeleka bibi yako National Park kwa sababu kuna wanyama. Hey, sama Steve Harvey. Let's have Mr. Steve Harvey, ladies and gentlemen. Hey.